Namangalizwa tu kufu wa hewa la de connection uzuna na spaji mbali na mbali kwa rafunga sana awasuje mone sani zinogweka uzibira harma usiku na harma ulimengu kamil gerimbushire oni rahma na amani na usalama haini bano kama mdimbi parao minhum 5/5 fundo ni media mali direct ndo ni mweli city ni macho sepa Rishu kulewa harmai bazari ya mongoni ya wasujo mwane sana mnae kwa mba dijel zendeli ya uhusu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Andani msumbiana wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mizi mungu wa tumjaliani rahima wa nweka mwade mjipa rao. Nana utukufu na nguvu za mwili na tsumunjema ya khairi. Leo tarehi ya handa harmau mwezi wa avril. Tadiru le 1 avril 2024. Nisababisha wa kamba Leo de suku ya isitumi ya shirin na moja Wawangar jipa rao harumai bazari ya nondoni Hawasuja mwonesani izahazi na mnaeka made zendelea Havo ngerbali beruto tsengelea atampaka rise Sane rimwonesi na mnaeka made izahazi zendelea Na yawana damu na mnaeka uwanji yao harumai bazari inshallah On approche ngeringiao harmai bazar ya tourone za activité na mazulio tout est disponible harmai bazar en rondroni on a aussi quelques qualités et ma gauche a aux qualités avec des chiawa basa avasa non Savage du jour, naturellement, pas à la congo. Ça pour ce qui est ma Moyol, tu n'as combien? Moyol, il est venu me suivre. Alpha Miaten. Kengeronauzi, Omar, Bottega, Veneta, Quatizano, Vanona, Louis Vuitton, Jordesi, Marcus Valor, Avassa. Alpha Miaten, Mbrunge Pindo, Tricot, Zao, depuis toutes les qualités, couleurs. Bien, Gesvano, Gerizono. Ziano na the North Face Gucci pia ngerna bangerna o tsaro tsa huao na i masuruali ya plastic ya vere hao kula pano mojwati ya mundu na ukechechebe bright ya kamungo dungala mamundu dio li stahi kiu li jibizao
quand il y a un ma jeune qui a soit jaune na utahua iwa ma wa ba pia ngwa huno hauja utahulia iwa nao zingu donc il y a activité ngenyengi mjini c'est pas dans les différents coins za umji tena ronao zingu zika zakazo ngeronao bano bio plus d'activité bano bio plus d'activité de bazar. Donc les maravins arrivent, bingeni bazar, mjomone pièce qualité qualité. Kabaza Omar, vous voyez quand on bat la haute, zone, tu sais que Zikunku, Zuzuri Pia, Yezi. La bonne maman qui.